viewers, get connected by faith and get ready for an encounter with Jesus Christ as Prophet Alan activates, energizes, and gives force to prayer with the love of God and strong faith. Let the prayer change you and faith change things in your life. And as you watch the power of God, trust Him, your needs will be met today in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Just tell Jesus, thank you. Hallelujah. Then I, by God's grace, I want to put money in your hand. Hallelujah. If your cry is money, especially you are a giver, whatever battle that you're facing, hauvuki nayo mwaka katika jina la Yesu. Narudia, hauvuki nayo mwaka katika jina la Yesu. Kila mkwango wa pesa. Every financial obstacle. Financial obstacle. Hii kanisa ni kanisa inatoa. It is a giving ministry. The people of this ministry should be blessed. Any financial obstacle. Vunjika. Kila pingu inafunga pesa yako. Vunjika. Receive your key. Receive Petro. Petro. Promotion. Seva. Petro. Chukua. Receive it. Declare, I am a child of God. I am blessed. Declare, I am blessed. You are raised. Kama mkono wako, wewe kusumbuka, wewe kukosa kupokea vile unafaa, imeshikana na kazi ya ibilisi. Haijalishi ni babako alikosa, ni mamako alikosa, ni nyanyako. Haijalishi ni generational curse. Pokea funguo katika jina la Yesu. Pokea funguo. Ya Petro. Receive the key. Petro key. Have your testimony in Jesus' name. Yeah. Hallelujah. Unajua, sijamaliza kuniitisha mbegu wala niitishe sadaka. No. That was what the Lord wanted to do, and it is that my heart is very light. I know you are praying in Jesus' name. Somebody, it is not too late to have a testimony for 2021. It's on the joke that tunasema rudi and authority. In Jesus' name. It is not too late to have a testimony. For 2021. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I see a knock at the door. Will you welcome it? Receive it. Welcome your breakthrough. Welcome your breakthrough in Jesus' name. Welcome your favor in Jesus' name. Welcome that promotion in Jesus' name. Welcome that new appointment in Jesus' name. Hey, Mama, they're saying you're going higher. But you've only been with me a few weeks here. No, it is the work of the Lord. You're leaving me again and again.
They say you're going up in Jesus' name. Your promotion key, hallelujah. Your capital key in Jesus' name. Somebody, it's not too late to get capital. Yokilio yako ni capital. Hallelujah. Alafu kuna watu kadhaa airport. Kuna watu kadhaa airport. The airport. The airport inakungojea. Airport inakungojea. Relocating. They are not supposed to go. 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 You see the word? She's vomiting the hymnals to Germany. Vomited and carried out in Jesus' name. Na kuna wale wakwenda na kurundi, you are trading. Let the key be open in Jesus' name. And I'm praying this, hallelujah. Everybody receive this one. Say my divine connection. Divine connection. Whatever's been stopping you, lose power. Let my divine connection find me. Locate me. Do the work. Assigned to them by God. Divine connection, yo. Naona masimu za kutoka nje. I see calls coming. Overseas calls are coming. Calls are coming in Jesus' name. Emails are coming in the name of Jesus. Endorsements are coming in the name of Jesus. You must finish shining bright in the name of Jesus. 7 December. I welcome you. In Jesus' name. Come. I have authority. To prosper in you. In Jesus' name. Simama, simama, simama. Thank you, Father. Hallelujah. Sababu ya sisi kuja hapa kwa na ibada, sababu ya Mungu kuachilia nguvu vile anaachilia, ni kwa sababu watu waokoke. Sema watu waokoke. Sema watu waokoke. Sababu hapa si sadaka, si mikono, si uponyaji. Hizo zingine zote ni bonus. But the purpose of this service is the salvation of souls. Na nashukuru hata watu wana kwa TV and they give their life to Jesus Christ. Hallelujah. Kama uko hapa na hujaokoka, ama uhusiano wako uliharibika, ingia December in style. Come, kuja uokoke. Come and get born again. Kama hujaokoka, kama uli backslide, wewe ulifanya hii kanisa ipangwe siku ya leo. If you are not born again, I'm only backslide, come forward, I pray for you. Hii ndio sababu ya hii. Mungu akiachilia nguvu vizuri hivyo, is for people to get saved. Come, usisikie ngoja wa kwanza, kuja wewe kwa wa kwanza. Usingoje mtu kwa, kuja wewe kwa wa kwanza. Hallelujah. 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 Ulio akishatoka tu mmoja mimi nasema asante. The purpose of the service is accomplished. Amen. Hii ndio mimi huomba Mungu, naambianga Mungu nipatie kile watu hawajawaiona. Hallelujah. Na utumie kusababisha watu waokoke. Hallelujah. This is the reason and this is the purpose. God is good. God is good. Na imagine hivyo tunamalize. Hakujai kuwa na wanunuwani menda haraka hivyo. Anybody not born again ama uli backslide, uliharibu uhusiano wako. Njoo. Kumbuka ujumbe wa siku ya leo. So long as wewe ni mtoto wa Mungu, hauhitaji kuogopa mchawi wala mganga. So long as uhusiano wako uko sawa, kama unashuku uhusiano wako, just step forward please. Usikuwe kwamba ulikuja ukapoteza masaa 4 matano hapa. Thank you. You've made the best decision. You've made the best decision. Hallelujah. Hii ndomo yangu inakuwa ni evidence ya kwamba mimi sikuzaliwa nimeokoka. Tokra mesi ya msira kwa alda ntoni, nilikunwa sana. Hallelujah. This is the best decision. Ilikuwa the best decision of my life, it is the best decision ya maisha hii. Hallelujah. Naelewa Kiswahili nyote? Kiswahili kila mtu? Kiswahili? Tuombe kutoka kwa moyo. Usiogope kuombelea watu wanakuangalia wangapi. Hii ndio maamuzi kubwa zaidi unaoifanya. Because ukishamkaribisha Yesu, sasa unaweza ukamtumia. Ukatumia kile ile sadaka alitoa. Omba na mimi Bwana Yesu. Mimi ni mwenye dhambi. Nioshe. Na damu yako takatifu. Unifanye mwana wako. Futa jina langu. Kutoka kitabu cha mauti. Wanaandika jina langu katika kitabu cha uzima. Nakukaribisha ndani ya moyo wangu. Kutoka leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naamini na moyo wangu na akili na kinywa changu nimeokoka. In Jesus' name.
Clap for them very well. Clap for them very, very well. That is the bestest decision. Hallelujah. So mawaidha yangu inakuanga ni, my advice is very simple. Hallelujah. Kama unatoka mbali, tafuta kanisa inaamini Biblia. Inaweza kuwa kuna miujiza. Hallelujah. Inaweza kuwa kuna miujiza, kuna wainjilisti. But it a true Bible believing church. Ingia pale kwa mshirika. Kama unaweza kufika hapa kila Jumapili, fika, tuko karibu kuhama. Tuhame na wewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tafuta Biblia hata kale kadogo. Mimi nilianza na kale kadogo. Hallelujah. I started with the blue Bible. Ndio nikakasoma kote ndio nikatafuta ile. Tafuta tu then ask God akusaidie tu uweze kusoma kidogo kidogo. Kuomba, fanya hatua, uombe kila siku. Utaanza kidogo. You cannot pray for 5 hours na umeokoka leo. Lakini kidogo kidogo. Mimi niliomba dakika 5 siku ya kwanza. Hallelujah. Na nilikuwa nimeombea dunia nzima. Utaanza kidogo kidogo then God will grow you. And I know some of you will end up in the pulpit. Some of you will end up abroad, wherever God wants you, because God is now watching over your steps. You're blessed. Me bariki. Na Yesu anawapenda. Na kile nawahakikishia, maisha yenu haitakuwa the same. Kama Mungu ananitumia kwa Wachina, testimonies zimejaa kwa Yesu. Kwa iwawe mwenye uko hapa, you're blessed in Jesus' name. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. I'm feeling very friendly in this service today. God bless you, sir. God bless you, sir. God bless you, sir. Who is Nana Brian? Mentor? Father, thank you for mercy and for favor. You who deliver that man from Legion, deliver this young man, my Father. Let him discover himself and be what you created. You didn't create him to be mad, Lord. Let him be, discover, and be what you created him. Let madness separate itself from him. In Jesus Christ's mighty name, that Jesus of Nazareth, who died and resurrected for us. In Jesus' name. The Lord says he's going to sleep heavily. Okay? And thank God for your son. Umerudishiwa. Yesu amekurudishia mtoto wako. God bless you. God bless you. God bless you. Hallelujah. Chora msalaba kwa kichwa. Declare I am marked for Jesus. And I declare your week blessed in Jesus' name. I declare your family blessed in Jesus' name. Your business blessed in Jesus' name. Everything is marked for Jesus. Tutaona ukiwa salama salmin, tutaonana ukiwa salama na ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.